Kwa na mtu anapada na ngazi juu ya nyumba. Kipausa na kiongozi wa estate, leo ni yule anapada juu ya nyumba ya mtu. Na watu wote wako kazini, wafanyikazi wa serikali. Tukaamua kukuja. Tukaribia, jamaa mwingine akipanda na hiyo ngazi akaingia ndani. Ingia ndani ya nyumba, alipata hizo maiti tatu. Akatoka. Sasa akaambia familia, hii nyumba yenu ni watu wenu. Wako ni kama ameaga. Ingia ndani. Mimi nimekuta nyumba kwanza kiasa na sitting room. Tukakuta kila kitu iko chini. Tukaona ni kama kulikuwa na mkorofano kwa nyumba. Wakati tuliamua tuingia kwa kwa bedroom. Tukakuta mama amelala na amelala kando hapo chini ya kitanda. Alafu mtoto wake amelala hapo juu ya kitanda. Sasa tukienda kutoka, tukienda kufungua choo, tukakuta pia kuna mwanaume hapa ndani na amefungwa na kamba. Ile kitu ilikuwa tunataka kujua zaidi ni kama walidungwa na kisu lakini hatukuona damu. Mwanaume pia kwa bafu hakukuwa na damu lakini kulikuwa na shati yake hapa kwa mlango kulikuwa na pisi ya tishati yake na ilikuwa na damu. Wakati tuliangalia pisi ya hiyo nini yake tukaona hata hiyo ile kisi ile ilikuwa kwa sasa. Kwa hivyo ni kama ilikuwa alijaribu kujisaidia kwa kutaka kitanini ikalalukia hapo.